Karibu katika jioni ya leo tunapoenda kusikiliza kisa kizuri cha kusisimua juu ya anguko la mwanadamu. Naye kuletea simulizi hii ni mimi mwinjilisti Benjamin Kasitu. Karibu tunapoenda kutafakari. Na tumuombe Mungu kwa ajili ya mambo haya tunayoenda kujifunza. Baba na Mungu wa mbinguni, tunahitaji ukatuelekeze na ukatufundishe kupitia masimulizi na kisa hiki, na kikawe ni somo kwa maisha ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Simulizi ya anguko la mwanadamu. Mpendwa, dunia ilikuwa ni nzuri na ya kupendeza mara baada ya Mungu kuumba viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwenyezi Mungu anasema katika Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 31 ya kwamba, natazama kila kitu alichokifanya Bwana Mungu kilikuwa ni chema. Hivyo Mungu alipoumba ulimwengu huu, ulimwengu ulikuwa ni mzuri na wa kupendeza, na kila kitu alichokifanya Bwana Mungu kilikuwa ni chema, chema, chema sana. Na baada ya Mungu kuumba ulimwengu, kuumba wanyama, wadudu, ndege, miti na mimea, viumbe vyote alivyovifanya Bwana vilikuwa ni vizuri na vinavutia. Dunia ilikuwa ni nzuri na ya kupendeza sana. Ardhi iliyokuwa tambalale, isiyokuwa na milima na mabonde, mimea na miti iliyokuwa katika mpangilio mzuri, ndege waliokuwa wakiimba kwa furaha, simba aliyekuwa akitembea na wanyama wote bila wasiwasi. Kwa kweli dunia ilikuwa ni nzuri, na unapotafakari unapata picha ya ulimwengu ambao ulikuwa ni mwema, mwema, mwema sana. Ndipo Mungu alipomfanya mwanadamu katika siku ile ya sita, akamuumba Adamu, kisha baadaye akamletea Adamu usingizi mzito, akamuumba pia na Hawa ambaye alikuwa ni mkewe Adamu. Mpendwa, Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, mwanadamu akiwa amejawa akilini na mapenzi ya Mungu, mwanadamu aliyekuwa mtakatifu, mwanadamu aliyekuwa anawaza mema siku zote. Adamu na Hawa walifurahia dunia ile iliyokuwa nzuri na ya kupendeza, na kwa kweli walifurahi kucheza na simba, walifurahi kucheza na dubu, walifurahi kusikiliza nyimbo nzuri za ndege waliokuwa wakiimba vizuri, walifurahi kuishi vizuri na nyoka aliyekuwa na mbawa zake akiluka kama tai. Maisha yalikuwa ni mazuri na ya kupendeza. Mara kwa mara Mungu alikuwa akitembelea katika bustani ile nzuri na ya kupendeza, majira ya jua kupunga jioni, na Mungu alikuwa akizungumza na Adamu pamoja na Hawa kwa namna nzuri na ya kupendeza. Adamu na Hawa walifurahia kuishi maisha mazuri pamoja na Mungu yenye mahusiano imara na mazuri na ya kupendeza. Malaika wa Bwana walikuwa wakitembelea mazingira yale na kupiga stori pamoja na wanadamu ambao Mungu alikuwa amewaumba. Dunia ilikuwa ni nzuri
yenye kujawa baraka za Mungu, yenye kujawa kila namna ya uzuri ambao Mungu aliona ya kwamba unafaa kwa mwanadamu. Adam na Hawa walipatiwa kila kitu walichokuwa kikihitaji na Bwana. Bwana Mungu aliwapatia tena kwa upendo. Mungu alifurahia kuona Adam na Hawa wakiwa pamoja, wakicheza pamoja na wanyama, wakimwabudu Mungu kwa furaha na upendo. Jambo la kusikitisha ambalo lilipelekea anguko la mwanadamu. Yupo malaika mmoja ambaye aliasi malimwengu ya mbinguni na akageuka na kuwa shetani. Sina muda wa kusimulia zaidi kuhusu kiumbe huyu, lakini tutaleta simulizi yake wakati mwingine. Kiumbe huyu aliasi kutoka mbinguni, Bwana Mungu alimfukuza katika makao ya mbinguni na akamtupa katika ulimwengu. Kiumbe huyu alipokuwa kizunguka katika sayari mbalimbali, ndipo kwa hasira kabisa akakimbilia katika dunia hii ambayo kulikuwa kuna viumbe walioumbwa kwa mfano wa Mungu ambao ni Adam na Hawa. Kiumbe huyu akiwa amezamiria kabisa kuangusha wanadamu, aliamua kuingia katika dunia hii, lakini alipitia kwa nyoka, kwa sababu nyoka ndiye alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3. Na hivyo basi nyoka akakubali kudanganywa na ibilisi shetani. Nyoka akakubali kutumiwa na shetani. Na hivyo shetani akatumia umbile la nyoka kuingia katika dunia hii. Oh, majonzi. Kilio kinaenda kuingia katika ulimwengu uliokuwa mzuri na wakupendeza. Kwa haraka sana shetani akitumia umbile la nyoka alienda paka kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kumbuka katika Mwanzo sura ya 2 aya ya 17, Bwana Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia kila kitu kilichokuwa ni chema na cha kupendeza, na akamwambia matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani usiale, na siku utakapokula utakufa hakika. Bwana Mungu alimpatia maagizo haya kama kipimo cha uaminifu na upendo wao kwa Mungu, kudhihirisha ya kwamba wanampenda na kumheshimu Mungu. Shetani alipolijua hilo, kwa haraka sana alikimbilia katika ule mti. Kumbuka Mungu alimwambia Adam na Hawa ya kwamba wasitengane, wawe pamoja, wafanye vitu kwa umoja. Lakini Hawa alipokuwa akitembea tembea akajikuta amemwacha mmeo na kwenda kuzunguka zunguka katika bustani ya Edeni. Na hapo ndipo kosa lilipoanza. Hawa kajikuta yupo katikati ya ule mti ambao Bwana alikataza ya kwamba wasiutumie kwa chakula. Ndipo Hawa akiwa mazingira yale ya mti ule akasikia sauti kimwambia ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyowaambia kwamba msiale matunda ya mti huu. Hawa kwa kushangazwa akajibu akasema, Mungu amesema ya kwamba matunda ya miti yote tunaweza kula, lakini ya mti huu Mungu amesema tusiale wala tusiaguse. Shetani akiwa amezamiria kumwangusha mwanadamu akamwambia Hawa, hakika hamtakufa. Kumbuka Mungu alimwambia Adam na Hawa ya kwamba hakika mtakufa. Lakini shetani
Akamwambia ya kwamba hakika hamtakufa, maana Mungu anajua siku mtakapokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa mkijua mema na mabaya. Hapo ndipo uongo ulipoanzia wa shetani na kuwadanganya wanadamu ya kwamba hawatakufa. Kwa kweli Hawa alipotazama ule mti akaona ya kwamba wapendeza kwa macho na wafaa kwa chakula. Ndipo shetani akachuma matunda ya mti ule na akaanza kuyatumia taratibu. Akamwambia Hawa, mbona mimi natumia na sijapatwa na madhara yoyote? Ndipo akachuma tunda lingine akampatia Hawa. Hawa akadanganyika akala. Na alipokula, shetani akamchumia na lingine, akamwambia nenda ukampatie mmeo. Ndipo Hawa akaondoka pale akiwa na fikra za utambuzi, akiwa amedanganywa na kudanganyika. Lakini Mungu tayari alikuwa ameshamuonya Adamu ya kwamba mke wake ametenda dhambi. Na hivyo ni swala la uchaguzi. Ama akubali kufuatana na mkewe katika maangamizi, ama amtii Mwenyezi Mungu. Ili swala lipo katika simulizi mbalimbali za vitabu vya roho ya unabii na namna ambavyo wanazuoni wakielezea juu ya kisa hiki. Ndipo Hawa akiwa amebeba yale matunda anaelekea kwa mmewe. Na alipofika, Biblia inasema akampa mmewe naye akala. Naweza ukajiuliza kwa nini Adam alikula kirahisi hivi? Biblia inasema Adam alitenda dhambi kwa makusudi. Alitambua kabisa kilichokuwa kimetokea. Lakini kwa kumpenda mkewe, akaona ni afadhali kula kama ni kufa wafe nayo. Basi ndipo dhambi ilipoingia ulimwenguni, na Biblia nasema wakafumbuliwa macho wote wawili, na ndipo wakajijua kuwa uchi. Wakaanza kutafuta majani katika bustani ili wajifiche, maana wameiona aibu yao. Pendwa, ulimwengu ukaingia katika dhambi. Adam na Hawa wakavunja maagizo ya Mungu kwa kusikiliza sauti ya shetani. Nyoka alimsikiliza Ibilisi. Hawa akamsikiliza nyoka. Adam akamsikiliza Hawa. Ulimwengu ukaingia katika dhambi na uvunjifu wa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Mungu akiwa akijua hayo yote, akaja bustanini katika Edeni. Wakati wajua kupunga, kaanza kumwita, "Adam, Adam, uko wapi?" Adam akasema, "Bwana Mungu, nalisikia sauti yako nikajificha. Kwa nini ujifiche?" Adam akaanza kuleta maneno mengi na kumwambia Mungu, "Mwanamke uliyenipa kanipatia yale matunda nami nikala." Mungu alipomuuliza Hawa, Hawa naye akapeleka kesi kwa nyoka. Ndipo Bwana Mungu akaanza kutamka laana kwa ulimwengu ambao tayari ulikuwa umevunja maagizo yake. "Adamu, utakula kwa jasho, na wewe Hawa utazaa watoto wako kwa uchungu, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe. Na wewe nyoka, ambaye ulikuwa ukitembea kwa mabawa na kuruka, utakwenda kwa tumbo na utakula mavumbini siku zote." Ndipo Mungu akaongeza kwa kusema ya kwamba michongoma na miiba itaota juu yenu. Dunia ikaingia katika laana kubwa. Wanadamu waliomwasi Mungu wakaingia katika maisha ya dhiki na ya shida ambayo hawakuyatarajia. Bwana Mungu akatuma malaika wake pale bustanini mwa Edeni ili waweze kuilinda ile bustani na kulinda ule mti uliokuwa wa uzima, wasije wakachuma yale matunda
wakayala, wakawa na uzima milele, na jambo ambalo lilikuwa halipaswi kabisa. Malaika wenye upanga mkali wa moto wakawafukuza Adam na Hawa, wakaenda katika ardhi ambayo kwayo walitwaliwa. Ulimwengu ukaingia katika dhambi mpendwa. Na hivyo ndivyo anguko la mwanadamu lilivyokuwa. Mwanadamu alivunja maagizo ya Mungu. Mwanadamu aliamua kusikiliza sauti ya shetani na kudharau maagizo ya Mungu. Hawa alidanganyika, lakini Adam ali